Umewasha moto. Umewasha moto hapa. Asi Zakayo kwanza. Iguna watai kwanza metena Zakayo mwiso na matete na kini. Watu ni wanini. Watu ni nini. Mungu jambo kitu nini tuishe. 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 Wafunje hiyo kabineti tena. Sikia, watu wanaanza kutoka hapa. Hiyo hiyo kabineti ivunje, iweke majenzi peke yao. Ile ni mavi nikolo kwa tanka moja kaeko kwa hiyo nyingine. Mazeba. Hata it makes sense mazeba. Huyu jamaa amechanganyikiwa by the way. Anapanda miti na soipan. Alisema atuelewe. Unasikia ameka girlfriend yake kwa kupanda miti. Soipan. Hapo unasikia anapanda miti na yeye. Ndiyo Roisa. Wako wengi wameja. Haa tuwezi. Haa 45 wameja pia. Haa si, wana survey. Hapo wanapiga simu. Kwenye wanafaa bipa kusikili. Wamepita hapo. Ibuki inaenda paka Ruiru. Ningekuwa na fehea kakipita hapa hivi nikanyoroshe moja. Hivyo na napenda hiyo. Na bina enda hadi saa. Enda fafei tu, wote tuna mane na huko. Oh, tigia wata, hiyo siwezi fanya. Ozi tafuta nini kia hapa? Mzi gani? Inji. Isha haribika hizi. Ni mwagopa. Ni risasi. Mfani hila nipande pale juu ya msaada. Upande hapo juu ya msaada. Wakaweka kwa gari. Mkiti hapo juu ya msaada. Nuko na kasnaipa kafu. Hapo juu ya msaada na ukae.
alikuwa direp mademu kibaa sana na wakasikia. Kwa hivi si utuchu. Hey, tear gas. Oh, she got it. I missed that fun. Oh, no, music, it's after hell.